بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، لوغو إسلام ningelipenda kutoa tanbihi kidogo kuhusiana na clip yetu nambari 8 katika jumla ya clip ambazo kwamba tumekuwa na maelezo juu ya kile ambacho kwamba kimesemwa na ndugu yetu Sheikh Al-Ustadh Musa bin Kilongozi. Musa Kilongozi ambaye kwamba pia anajulikana kwa jina la Abu Raslan. Katika klipu hiyo nilinukuu aya au nilimnukuu Ibn Hajar na yeye akimnukuu Ibn Taymiyya akinukuu aya yenye kusema walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun, limeshatangulia neno letu kwa waja wetu mitume kwamba wao ndio ambao kwamba watapata ushindi, ndio ambao kwamba watashinda. Na hapa katika kuifasiri hii aya nilisema kwamba limetangulia neno letu katika azal. Sasa kwa hakika hili neno azal sina kumbukumbu nalo kulitamka wanavyoona na tafsiri kwamba wamelitaja, isipokuwa linafahamika, yani linafahamika katika baadhi ya tafsiri zao, kwa sababu hapa kumbukumbu yangu ni kwamba mifasiri na matatu sina kumbukumbu ya zaidi ya hapo, pengine zipo tafsiri nyingine, wallahu aalam, lakini nakumbuka tafsiri tatu, moja ni hiyo inamfahamika hivyo, kwa sababu wako walifasiri kwamba limetangulia neno letu bisaadati haula, neno letu limetangulia kwamba hawa watakuwa ni watu wema, ndio maana yake. Sasa tunaposema hivi moja kwa moja inawezekana aya hiyo ikafasirika kwamba neno hili ni yale, ni kwa sababu neno hili wengine wamefasiri alkalima bi maana alkalama, kwamba neno hapa kwa maana ya maneno, yani maneno kamili, sentence kamili, yani si neno moja, wamefasiri hivyo wengine. Kwa hivyo inafasirika hapa au inaweza kufahamika vile kwa mujibu wa tafsiri hii kwamba ni yale maneno ya azal ambayo kwamba watu wa ilmu ya tauhidi na nini wanaita alkalam an-nafsi, baadhi yao, wengine wanakanusha masala haya, lakini wengi zaidi katika al-ashaira na madhhabu nyingine wanaita alkalam an-nafsi. Kwa hivyo inawezekana kwa maana hii inafasirika hivyo, lakini kumekuwa tafsiri nyingine vile vile kwamba makusudio ya aya hiyo kwamba limetangulia neno letu kwa waja wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba wao watashinda, umeifungamanisha aya hiyo na aya iliyoko katika suratu Al-Mujadila ambayo kwamba inasema la aghlibanna ana rasuli kataballahu la aghlibanna ana rasuli kataballahu la aghlibanna ana rasuli, kwamba Mwenyezi Mungu ameshaandika kwamba mimi na mitume wangu tutashinda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema kwamba limetangulia neno letu kwamba waja wangu mitume watashinda, wanasema kwamba makusudio neno lilotangulia ni aya hii ambayo kwamba iko katika qad samia, wengine wamefanya umefasiri hivyo. Lakini pia kumekuwa tafsiri ya tatu kwamba makusudio ya kutangulia neno hili ni kile ambacho Mwenyezi Mungu kakiandika katika kitabu alichonacho kwake yeye Ummul Kitab ambayo kwamba ni Lauhul Mahfuz, kwamba imeandikwa huko. Kwa hivyo kwa mujibu wa tafsiri mbili hizi, kwa mujibu wa tafsiri mbili hizi basi inakuwa neno ambalo kwamba limetangulia hususan tafsiri ya mwisho. Tafsiri hii ya katikati inaweza ikawa na mizozo kidogo, lakini tafsiri ya mwisho hii hususan inakuwa neno hilo tena si katika ile kalamu nafsi, wala sio katika, huwezi kuliita kwamba ni katika azal. Kwa hivyo ningependa kutoa tanbihi kwamba hapa maulama sina kumbukumbu kwamba ametaja neno azal, lakini katika baadhi ya tafsiri zao linafahamika hivyo. Wallahu tabaraka wa taala alam wa hikam.